sanga ukwa sanga sanga ukwa. Ebu fish this thing off. Ebu. Wait, tuna katani kuzima. Wait, excuse. Tasa juli nitumia fair. Ulitumia pesa ngapi kwanza? 50. And you are shouting by the way, juli nitumia fair. Sasa you're feeling entitled. Mi acha nikwambie, ukitaka nikuje kwako, lazima unaniandikia list. Unaniambia I'm coming, we chill, we eat, we what, auko include touching. So uliniambia nakuja tu chill, Netflix and chill. Auko include touching by the way. And, as in Netflix chill touch. Netflix chill. So what? Ebu by the way, you're 150 unge decidea, uweke token. Do you ever since I came here, hii ni shit imekuwa tu kivia. Hata fadhali ningeleta makanga basi hata mlango ingegongwa. Sikia ninangoa, ingegongwa. Anyway, I don't even care. Vai zongo zako. Sasa ndio 150 yangu. So, unadhani 150 yangu. Energy Radio.